jina la Yesu Kristo Masia. Tunakushukuru kwa wakati huu. Yehova tunasema ni asante. Baba ulinzi mwema umetulinda kwa wiki mzima. Baba tumefika siku ya leo kwa ajili ya mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Wewe ni Alpha and Omega, mwanzo tena mwisho. Baba mtumishi wako amesimama nataka kutoa neno lako. Jehova utampatia lile neno atatoa. Hutambariki, hutamuinua, hutamuonekania. Asante Masia kwa maana unatenda. Wale wote ambao watasikia hii neno Kristo, hikuwe neno ya kutenda makasi ndani ya maisha yao. Tunasema ni asante kwa maana unatenda. Asante kwa maana unakuwa mwaminifu. Kwanza kwake kuko chini ya ulinzi wako. Hakimaliza kwa chini ya ulinzi wako. Asante kwa maana umetenda. Nani kwako na kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Jina langu Reverend Harrison Akolo, mchungaji wa Roraka Church of God. Niko hapa kwa sababu ya kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa dakika chache. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Waroma mlango wa 8 aya ndogo 28. Na lengo ni kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo acha nianze na kusoma mstari alafu nikapate kuendelea. Nitasoma kwa Kiingereza. Revised Standard Version. We know that in everything God works for good with those who love him, who are called according to his purpose. Kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni barua ya Paulo kwa Waroma. Alikuwa anaongea maisha katika roho. Alikuwa anaeleza maisha katika roho na hivyo hivyo akilinganisha na maisha katika mwili. Na alitaka tupate kuelewa kufahamu waliomo katika maisha ya kiroho ama wanaoishi na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anaeleza kwamba hao ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Na watu waliomo katika roho wanaongozwa na Roho Mtakatifu, na maandiko yanasema wako na maisha kwa wingi. They have life in abundance. Na unlike wale waliomo katika mwili, maisha yao iko limited, iko na kiwango fulani. Kwa hivyo kuelewa na kutembea katika maisha ya kiroho, lazima mtu awe amemjua Yesu Kristo, lazima mtu awe amemkubali Yesu Kristo, na lazima mtu awe amemkubali na ameelewa. Na kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, huwezi elewa ukiwa katika maisha ya mwili, lazima uelewe ukiwa katika maisha ya kiroho. Mara nyingi tunajikuta kama Wakristo tukiwa tumejawa malalamishi kwa sababu mambo haiendi vile tunataka. Mara nyingi tukutani na haja za mioyo zetu. Tunajikuta tunalaumu wenzetu, tunajikuta tunalaumu viongozi, saa zingine tunalaumu Mungu, saa zingine hata tunamlaumu adui wetu ambaye ni Shetani. Lakini inafaa Mkristo kamili ambaye amejazwa na anaishi katika maisha ya roho apate kufahamu mambo haya, na yeye awe na mtazamo tofauti na mtazamo wa kawaida ambao ni wa ulimwengu. I mean that believers of Christ need to look at things, need to have a different perception. They need to look at things critically, kando na vile watu wa kawaida wanavyoona. Wakristo wanafaa kuwa na wanaangalia mambo pande zote mbili, positive and negative side of it, ili ya kwamba wakaweze kuelewa ni nini mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika kila jambo linalotendeka chini ya jua, lazima tuelewe mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na katika zile nguzo tano za maombi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni mojawapo ya zile pillars za maombi. Kwa hivyo maandiko yanauliza ya kwamba sisi waliomo katika roho tunakaa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nini itatutenga na upendo wa Mwenyezi Mungu?
hakuna kitu kitatutenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Iwe ni mateso, iwe ni magonjwa, iwe ni dhiki, iwe ni ukosefu wa fedha, hakuna kitu kitakacho tutenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Maana sisi tunaelewa ni akina nani. Sisi ni wale wanaomwamini Yesu Kristo na tunakaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wale watu wanakaa katika mwili hawawezi kupendeza Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanakaa katika roho wanampendeza Mwenyezi Mungu. Maana matendo ya roho iko dhahiri na matendo ya mwili iko dhahiri, na hiyo yote imo katika Wathesalonike 5, na hiyo haina haja tuende ndani sana kwa sababu ya saa. Kwa hivyo lazima tuweze kufahamu mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ya kwamba mambo yote inatendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mwenyezi Mungu na wale ambao wameitwa kwa makusudi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tufanyaje katika haya mambo yote? Sisi ni zaidi ya washindi, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba our present suffering shall not be compared to the glory that shall be revealed. Kwani tunamtazamia Yesu, ya kwamba katika haya yote utukufu wake utakapojidhihirisha hautalinganishwa na mateso ambayo tunapitia siku ya leo. Na katika hayo tunajua kwamba Roho Mungu anajua udhaifu wetu, anatuombea kwa Baba, na haombi tu, anaomba mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo season ambayo tuko leo, majira ambayo tuko nayo leo kote ulimwenguni, watu wamekuja na maoni tofauti tofauti, watu wamekuja na mawazo tofauti tofauti kulingana na vile hali ilivyo. Wengine wanasema ya kwamba kanisa limemkosea Mungu, wengine wanasema inji imemkosea Mungu. Lakini kwa wale ambao wanamtumainia Bwana, tunajua kila kitu ambacho kinatendeka chini ya jua kinatendeka kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati huu Mungu alikusudia kwamba watu wakae nyumbani, watu waombe wakiwa nyumbani, watu wawe na ushirika katika nyumba zao, wale hawasomangi Biblia pamoja waanze kusoma pamoja, wale waombangi pamoja waanze kuomba pamoja, wale ambao hawapatangi wakati wa kukaa pamoja, Mungu amekusudia wakati huu sasa tunakutana pamoja na tunakaa pamoja. Kwa hivyo kulingana na mimi, maagizo ambayo tulipatiwa na serikali haijakusudia ya kwamba wako na nia mbaya na kanisa, lakini wanakusudia kwamba sisi wote tuwe katika hali mzuri, na sisi wote tuwe safe, na sisi wote janga hili lipite, na tungependa hata kupoteza hata mmoja. Kwa hivyo tutumie wakati wetu vyema na tuweze kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatufundisha kitu katika majira haya, ya kwamba ingawaje tulikuwa tunajifanya tuko na shughuli mingi, lakini sasa ametuonyesha ya kwamba anaweza simamisha hizo shughuli zote mara moja, na sisi wote tufanane na tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo tunaishi kwa sababu Mungu ndiyo amependa. Kwa hivyo tuweze kumtumainia Bwana na tujue kwamba mambo yote inatendeka kwa wema, na Mungu bado anatupenda na hana nia njema kwa sababu yetu. Na baada ya haya yote sisi tutakuwa zaidi ya washindi. Mungu abariki andiko hili. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mara tena, ninakuinua, ninakupa sifa kwa neno hili ambalo nimekuwa nikipeana, ya kwamba atakayeenda kulisikiza Mwokozi liwe na manufaa katika maisha yake na liwe na baraka. Endelea kutukuzwa na kuheshimiwa kwa sababu natupenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen. Mungu Baba, ni katika jina safi la Yesu Kristo, asante kwa siku njema, siku ambayo umeitenga kwa mema yako. Falme, tumeingia hapa, tumepata kulishwa neno lako. Naomba ya kwamba neno hili waje likawe na manufaa katika maisha yetu, likaende likatusaidie, ili Baba tukakue kwa utukufu wako. Ninakushukuru kwa wote ambao watakao kupokea neno hili. Ninakushukuru kwa wote ambao katika manyumba wamekaa kwa sababu ya janga hili. Yesu, ninakuhitaji ya kwamba ukaonekane unapotenda mapenzi yako, kwa kuwa wewe ni Mungu wa kusudi na kila jambo linatendeka kwa sababu umependa. Ndivyo Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, ninapokumbuka nchi yetu, ninapokumbuka madaktari, ninapokumbuka wote wanaoshughulika kwa sababu wakati huu. Yesu, ninakuhitaji ya kwamba uonekane unapotenda mema yako kwa kusudi ya maisha yako. Ninakushukuru kwa sababu ya waumini wetu wote, mfano kote waliko katika manyumba. Ninawaombea Yesu, kakutane na mahitaji yao. Hata mmoja wetu ambaye amepoteza mama yake,
Baba tunamkumbuka kwamba utamshika mkono wako kamilifu ili mema yako ikaonekane katika maisha ya kila mmoja kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu tumeanza na tumemaliza na ndivyo tunaomba mapenzi yako katimilike kwa kusudi lako. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.